can't move on. Be all right. Simpati. Ah, the fun shop. Okay. You in case? The fun case. Yeah, you can send to me. Yeah, sure. Magenga za biashara tu. Na hiyo nimekubali na nimeappreciate. Leo ndio chakukaribisha wageni Zanzibar. So welcome pole pole. Happy marriage. No man atajua leo ikali vipi ina. Indo. Tago munyafu. Maji. Amazi. Amazi. Chane chane afite na muruto da. I'm going to go to the house. Lakini genge kabisa mnyonyosha hivi. Pale kwenye maduka mengi pale. Ah basi kwa. Pale kuna duka magenge ndio hapo. Ah basi kwa. Kwa kutoka hapo tena zako. Bado nakana usome nyingi. Bora bora ndo rane pale mbele. Nenda naye kule. Sasa huko kote wote mtoke huko. Ana anakuja kununua. Eh, unakuja huko hivi. Naomba kamera hapo. Anaika nani? Mwenye. Na joku. Nasra. Nani bana? Ana huyo.